Ila naomba usirudie tena. Kwa sababu unaniumiza moyo wangu. Tambua mimi nakupenda. Okay, mimi nakuahidi. Haitajirudia tena. Amini ninachokwambia. Haitajirudia na itatokea. Kwa sababu najua maumivu unayopitia. Najua maumivu unayopitia. Nani? Mpenzi? Tena? No, usinikumbuke kwa sababu ni namba mpya hii. Kwani akutumie mpenzi? Mimi sifahamu. Yaani mimi nimekusamehe na bado unaendelea. Janet, naomba unielewe. Hii namba ni mpya inaingia, sifahamu. Kuna unanikumbu kitu ambacho sicho. Kuna nikumbu Janet. Mimi namba sifahamu, ni namba mpya. Sio wakati mwenyewe haijaseviwa, haina jina lolote. Mpigie. Okay. Janet. Niambie basi mtu anaanza kama mkosana namba kwa sababu namba yenyewe ni mpya hii. Kibasa. Wewe ni mwanaume wa aina gani lakini? Mbona kila siku unanitenda mimi tu? Nimekukosea nini? Nimekosea kukupenda? Naumia. Naumia rohoni. Unasababisha na kuchukia Kibasa. Na kuchukia sana. Janet. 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 Shetani huyu. Ndugu wangu, nikwambie tu kweli umenikosea. Yaani umenikosea sana. Kumbuka wazazi wako wamefariki. Nimekuta kijijini. Una mbele wala nyuma, nimekuchukua nimekuleta mjini na nimekutafutia kazi. Wewe wakunilipa haya maovu. Wewe kunilipa maovu. Rojas, umenikosea sana. Wewe kunilipa, wewe niambie nini ambacho mimi nimekukosea? Nini? Kitu gani ambacho mimi nimekukosea? Pengine nipige magoti hapa ili niweze kuomba msamaha. Niambie nilichokosa, niambie. Nimekosea nini? Mimi nikuombe msamaha. Umeniuzi. Na achili mbali kuniuzi tu, umenikwaza. Na umenikosea sana. Alafu nani kwa demo moja nakaa kwa maisha hivi. Nani tunapata ule maisha na mwenye genge pale anakuza nyanya yule. Sasa mtu wake mmoja wa kike cheupe hivi. Wewe mwanangu sikia basi, achana na Mwanaisha. Unajua nini? Sikia, yani shida yako vipi nataka kana. Yaani wewe dem tanifuatilie. Kisha kusoma saa achana naye wewe. Kwa nini? Nisikilize. Mke wa Blois unamjua au? Angalia sana. Unaweza kuletea pale tofauti. Nataka nifanye kitu pale. Wewe nisikilizie mimi nafanya nini pale. Nisikilizie kwa mke wa bro kama unamjua. Sasa kwa bro utafanya nini ndugu? Kwa shemeji yako utafanya nini kwa shemeji yako wewe? Oya sikia kwanza. Wewe nje kupanga kitu sijafanya. Yaani mimi. Sasa unachanganya wewe. Wewe utafanya nini?
Nafanya kitu pale, wewe nisikilizie. Yaani ndio kitu gani utakufanya babu? Usinielekeze. Mzee, wewe tuko wote wana. Utakuja kijiweni hapa alafu utanipangilia. Utasema da kule mwanangu wewe mtu mbaya. Hata sikia. Sikiza kitu kimoja. Unajua sio tena yani vitu kama hivi watu washikaji tunaelekezana bwana mtaifanyia. Kwa hiyo wewe kama utakuwa na jambo lako utakofanya unipange bwana ndalifanyia kitu hiki. Ili mali kama ni zuri nitakushauri. Kama sio zuri pia nakushauri. Mzee, pale mimi kuna kitu nataka nifanye ila subiri mimi nitakwambia. Yaani si ushafuta bangi gani mwanangu? Kwa sababu hujui machungu yake ninayopitia mimi. Nikwambia tu kweli, mimi nashukuru sana. Hata ukae kimya kiasi gani ndugu wangu, hata ukae kimya kiasi gani, hauwezi jua maumivu ninayopitia mimi, huwezi jua. Nakwambia ukweli, huwezi kujua. Roja, unafanya nini? Oya. Okay, basi vipi? Shida nini tena? Shida nini? Roja, shida nini mzee? Yaani yeye ni ndugu afu tunakaa na mnazozana. Shida ni bro. Sikiza rafiki yangu, nikwambia ukweli. Mdogo mimi nitakupigia. Labda nikwambie kitu kimoja bro. Unajua yule mdogo wako. Na kama ni mdogo wako, yaani usichukulie kwa sababu ukakosea labda ndo yaani umwadhibu, hapana. Kwa sababu unajua sote ni vijana, afu yule ni bado anashindana naye sana mtaani. Kwa hiyo changamoto nyingi ambazo anapitia mimi nazijua. Sawa. Kwa hiyo wewe kama bro, hebu jaribu tena kukaa na mdogo wako, muulize kwa nini anafanya hivi, sawa? Kwa sababu ukiangalia yule yani ana vitu vingi anafanya, anavuta bangi ama anavuta maunga. Yaani kifupi ashakuwa muni. Ukisema panic utampoteza mdogo wako yule bro, sawa? Kwa sababu ukiangalia pia hata wanawake yani wapo tu, sawa? Pia unaweza kuongea na mke wako na maisha yakaendelea. Kikubwa usimchukulie hivi mdogo wako, sawa? Uende labda kosa liko kwa mke wako au kwa mdogo wako, hapo bado wewe mwenyewe pia hujajua, sawa? Kwa hiyo nishukubwa usipanic kwa mdogo wako. Ongea tu vizuri, mweke chini. Na imani mambo yataisha. Sawa bazangu. Mimi ni imani kufanya hivyo.